Janjes. Nakuaje bana? Rada. Mbie. Nakao umeacha bana, rada umeboeka nini? Manze. Usikie yani hakuna stima. Hakuna stima? Kenya power bana. Mimi nilikuwa nasikiza energy and then stima zikaenda. Sasa hii hata inanipita tu manze. Usijali bro, stima ikiwa lakini siko na smartphone. Kuna lakini hata imezima bana. Wewe unaona stima zikirudi? Wewe utawasha tu simu yako uende pale Play Store. Wako na app inaitwa Energy Player. Wanayo wako na app? Eh. Acha hizo. Ndio hadi nasikiza saa hii mzee. So hapo unaweza sikiza anytime anywhere. Kitu yote show yote iweze kupita. Ndio maana nakumbuka hata club una kuanga na earphone. Eh, hiyo ndio ujanja. Sikiza bro. Wewe ni mgori, acha tusikie.